haya masuala matatu tunataka tumuulize Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akiajibu ni mtume wa kweli, akishindwa basi yeye ni mrongo na ni mtu wa porojo. Makureishi wakapokea masuala yale vizuri, wakachukua ahadi kesho insha Allah tutamuuliza Muhammad haya masuala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمورنا الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك على كل شيء عليم. أما بعد، بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى ناكم صلي الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. تبو كتك كويلزيا قصة ذو القرنين. Ikiwa bado hatuja muelezea kwa undani na kumfafanua huyu Dhulqarnaini ni nani, tumeonelea upo umuhimu wa kueleza kuwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataji kiswa ila kile kiswa huwa kina mafundisho. Na ndio maana utaona Qur'ani imejaa sampuli ya visa kwa sababu ya mafundisho yaliyopo katika visa vile. Ukisoma Qur'ani kwa makini na kwa kuizingatia, utapata ndugu mtazamaji, visa ni aina tatu. Visa ambavyo katika utajo wa Qur'an na maelezo ya Qur'an vimegawanyika aina tatu. Aina ya kwanza ni visa vya manabii pamoja na wafuasi wao hapo zamani kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu tunaamini katika miongoni mwa nguzo za imani za Waislamu ni kuamini manabii waliotutangulia pamoja na vitabu vyao pamoja na ummati wao. Qur'ani kwa kuwa imeweka kuamini manabii waliotutangulia ni katika nguzo za imani, bila shaka imetusimulia hawa manabii kwa upana mno katika Qur'ani ili tuweze kuwa na yakini kama wale walivyokuwa manabii hapo zamani, basi vile vile Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa mwisho. Kwa hivyo katika Qur'an kumejaa visa vya manabii, da'wa yao, miujiza yao, misimamo ya wafuasi wao walio wazuri na walio wabaya, walio waamini na walio wakanusha. Vile vile kuna visa ambavyo matokeo walio waamini na matokeo walio wakanusha. Mfano wake kisa cha Adam alayhi salatu wassalam, mwanzo alivyoumbwa mpaka kateremka katika ardhi. Vile vile kisa cha Nuh na Ibrahim na Lut na Musa na Shuaib na Saleh na Isa. Hivi visa vote utavipata katika Qur'an, yani visa vya al-anbiya manabii. Aina ya pili ya visa ni visa vinavyoambatanishwa na matokeo yaliyotokea huko zamani, lakini si manabii, ni watu,
ima walikuwa watu wale ni wema au walikuwa ni watu waovu. Mfano wa viso ambavyo si vya manabii na ni viso vya watu wa kawaida au ni katika watu wema, na miongoni katika wale watu wema palikuweko vilevile watu waovu. Kwa hivyo Qur'ani ikasimulia aina ya pili ya viso, ni viso vya watu waliotutangulia na matokeo yao, kama kiswa katika Qur'ani cha Talut na Jalut. Au vile vile katika Qur'an kuna kiswa cha watoto wawili wa Adam alayhi salatu wa salam, Habil na Qabil. Hawakuwa manabii, bal ni kiswa kilichotokea namna ya mmoja alivyomdhulumu mwenzake, ikamfikia mpaka akamua mwenzake. Hakujua namna ya kumsitiri baada kwamba mwenzake ashafariki, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumiliza kunguru akamonyesha namna ya kuzika mwenzake. Hapo utaona kwamba hichi ni kiswa, lakini si katika zama zetu wala si katika zama za Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal ni kiswa cha watu wa zamani. Miongoni mwa vitu vya watu wa zamani ni kiswa cha Ashabul Kahfi, wale vijana ambao walikimbia katika mji wao kwa sababu ya imani yao ya tauhid, na watu wao walikuwa ni mushirikina. Walipoona hatari wakawa ni wenye kukimbia kwa sababu kunusuru dini yao na kunusuru maisha yao. Vile vile kuna kisa cha mtu mwema ambaye ndiye tunayemzungumza, Dhulqarnaini rahimahullah. Vile vile katika Qur'an kuna visa vya watu waovu kama Qarun, Ashabu al-Ukhdud wa Ashabu al-Sabti wa Maryam. Hivi visa vinapatikana katika Qur'an dha watu waliotutangulia na matokeo yaliotangulia, kama Ashabu al-Ukhdud, wale watu ambao walimuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada yake wale falme wakafukua mahandaki wakawaingiza na kuanza kuwachoma mmoja baada nyingine katika ardhi ya Yemen. Au vile vile Ashabu Sabt, wale watu ambao walikuwa ni wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, wakifuata kitabu at-Taurat. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawaambia, msivue samaki katika siku ya Jumamosi. Lakini wao wakawa ni wakaidi, wakawa ni wenye kuvua samaki kwa kutumia hila na ujanja, wakidhania kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatagundua ujanja wao au hatagundua hila zao. Akawaadhibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna kisa kingine zaidi ambacho ni cha mwanamke Maryam alayha as-salatu was-salam, ambaye ni mama yake Nabiyullah Isa wa ruhu minhu, ruhu itokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyepuliza Maryamu alayha as-salatu was-salam akashika ujauzito. Kisa hichi cha Maryam utakipata katika Qur'an kwenye sura Maryam. Aina ya tatu ya visa katika Qur'an ni visa vya matokeo yaliyotokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile Qur'ani imetaja visa kadha wa kadha na matokeo kadha wa kadha ambayo yalikuwa ni yenye kutokea na kujiri katika zama za Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano wake ni kiswa cha Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Isra'i na Mi'raj. Ikateremka aya mzima, ikateremka sura ambayo inaitwa suratul Isra, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu nabii wake kuwa yeye ndiye ambaye amemsafirisha kutoka Masjidi al-Haram ila al-Masjidi al-Aqsa. Subhana alladhi asra بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. بالنسبه للقران يكتسمولي قصه هيتو هيتو الفوفيكا متوبه صلى الله عليه واله وسلم بينوني ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى ما زاغ البصر وما طغى. هذه نفيس ابو متوبه صلى الله عليه واله وسلم ام تويليزيا kwa yeye alipobebwa na Buraq na kufika mpaka mbinguni,
الله سبحانه وتعالى أكسمولي قصة يتشيطة إسرائي نميراج قصة كنجينة أمباشو كلي توقيا وقت أمتومي صلى الله عليه وآله وسلم ني قصة فيتا فبادري فيلي فيلي فيتا فأحزاب فيلي فيلي فيتا فأحد فيلي فيلي فيتا فحنين فيلي فيلي فيتا فتبوك كوهو ما توقيا مينجي أمباشو قرآني إمي إليزيا katika visa vya kutuelezea kuwa hivi visa vimetokea wakati wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, katika Qur'an visa ni aina tatu. Kisa cha manabii waliotutangulia, kisa cha watu waliotutangulia na kisa kilichotokea wakati wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hichi kisa cha Dhulqarnain kinaingia katika sehemu ya pili katika hivi visa aina tatu. Nao ni visa va aqwamu ghabira, visa va watu walio tutangulia na washamaliza umri wao, wala hawakuwa ni manabii wala hawakuwa mitume, bali walikuwa ni watu wa kawaida, walimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasaidia. Kisa cha Dhulqarnain ni katika visa ambavyo sababu yake kubwa zaidi ni Uislamu. Sisi tunafahamu Uislamu baada mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupewa utume na akawa yeye yuko peke yake na masahaba ni wachache, akaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye da'wa kwa siri, yani alinganie watu kwa siri, marafiki zake, ndugu zake, mke wake, watoto wake, wale watu ambao wako karibu na yeye. Akawa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam analingania watu kwa siri. Hii inaitwa ad-da'watu as-sirriya. Watu wakawa na wasiwasi katika mji wa Makka. Mbona watu wanakusanyika pamoja na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa nini watu wamekuwa hawaendi tena kuabudu masanamu, baadhi ya watu wale wachache? Ikawa wasiwasi uko, lakini hawana uhakika nao. Ikaendelea ile da'wa ya siri mpaka mwaka wa 4. Mwaka wa 4 Allahu jalla jalaluhu akamteremshia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aya. Aya yenyewe inasema fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin. Hii inaitwa al-jahru bid-da'wa, yani kudhihirisha da'wa ya dini ya Kiislamu. Ikawa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hana budi ila kudhihirisha ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kudhihiri ule ujumbe, watu wengi wakawa ni wenye kupata ile habari. Baadhi ya watu wakaanza kusilimu. Baadhi ya watu wakaanza kuuliza masuala ambayo si ya kawaida. Makureshi ile habari wakaweza kuipata. Na hasa baada ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutangaza akiwa katika Jabal as-Safa, akiwaambia masahaba pamoja na makureshi, akawaita kila kureshi kulingamana na tumbo lake la uzazi, kulingamana na kabila yake na ukoo wake, na vile vile mbari yake. Akawaita mmoja baada nyingine kwa majina yao, wote wakaja. Akawaambia, mimi ni mjumbe nitokaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile nitawaongoza katika pepo ili muokoke kutoka moto wa nari jahannam. Kisa hiki ni maarufu. Akasimama Abu Lahabi akamtukana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwapiza, na Allahu jalla jalaluhu akamjibia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mpaka mwisho wa sura. Hapo ikawa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hana budi ila kutangaza, na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakaweka mambo wazi, wanaswali wazi wazi, wanasoma Qur'ani wazi wazi, watu wakaanza kusilimu wake kwa waume. Likawatia dhiki sana makureshi. Makureshi wakawa ni wenye kukusanyika. Lengo na makusudio ni namna gani wataweza kuzuia hii harakati ya da'wa ya Kiislamu inaongozwa na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
wakakusanyika masaha wale makureshi katika mji wa Maka, na wakiongozwa na bwana mmoja ambaye anaitwa An-Nadhr bin Harith. Huyu An-Nadhr bin Harith ni katika watu ambao walikuwa wana sauti pale katika mji wa Maka, na vile vile ni katika watu ambao wana akili pana na wana akili ambayo ni sharp. Ndio maana katika vitabu vya sira huyu bwana An-Nadhr bin Harith anaitwa Shaytanu Quraysh, namna alivyokuwa sharp, namna alivyokuwa hodari, mwenye rai na mwenye fikra, kwa sababu yeye alikuwa tayari ashatoka katika mji wa Makka, akasafiri akaenda Sham, amesafiri ameenda Yemen, amesafiri ameenda Persian Gulf, amesafiri sana kushinda watu wengine. Kama ilivyo kawaida, mtu anaposafiri na kutoka katika mji wake anakuwa anapata mambo mengi ya kiustaarabu, anapata akili yake na pana, anakutana na mila na utamaduni wa watu tofauti tofauti. Huyu An-Nadhr bin Harith ambaye vile vile katika wale waliouawa katika vita vya Badri, akawaita Makureshi na wakakusanyika wale Makureshi. Katika maneno aliyoyaambia Makureshi, aliyasema hivi: ya maashara Quraysh, innahu wallahi qad nazala bikum amrun ma ugutitum lahu bihilatin ba'd, fandhuru fi sha'anikum, fa innahu wallahi laqad nazala bikum amrun adhimun. Enyi Makureshi, hakika wallahi hili jambo ambalo amekuja nalo Muhammad si jambo dogo, ni jambo adhimu, ni jambo kubwa sana. Na jambo hili hamuna hila nalo wala hamuna ujuzi nalo, kwa sababu nyinyi si watu wa kitabu wala si watu wa utume. Hajawahi utume kuteremka katika mji wa Makka, wala hajawahi Makureshi kumuona kitabu, kukiona kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malakum bihi min hila, hamuna hila wala ujuzi aina yote. Fandhuru, basi kaeni na mshauriane, fi sha'anikum, katika hili jambo lenu, huu uongozi wenu unaondoka na huyu Muhammad ameanza kupata wafuasi. Kwa hiyo fandhuru fi sha'anikum, angalieni jambo lenu, wallahi hili jambo ni kubwa mno. Makureshi wakakubaliana lazima kuweko na njia ya kuzuia hii haraka ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila anayezungumza na yeye bila shaka roho yake inalainika, kisha baada yake kilainika mambo mawili nafika: ima anasilimu hapo kwa hapo au anakwenda. Akenda, atakapokwenda baada ya muda anakuja na majawabu mawili: jawabu la kwanza la kusilimu, jawabu la pili la kukataa kuingia katika Uislamu. Na hilo linatokamana na watu atakaoshauriana na wao wakamkataza, au yeye ni dhaifu, au yeye ni mnyonge, au yeye ni katika mabepari anaona kumfuata mtu kama Muhammad, ambapo kuna miongoni mwa sababu walizoziweka za kutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kubwa zaidi ni kuwa yeye alikuzaliwa akiwa yatima. Itakuwaje mabwanyenye na wale mabepari wamfuate mtoto ambaye asili yake ni yatima? Hili peke yake ndilo ambalo lilikuwa limewazuia baadhi ya mabwanyenye kusilimu. Sasa baada ya kukusanyika na kuona hatari ya Uislamu unavyoenea, hapo Makureshi wakaja kufikia uamuzi ambapo watakuwa ni wenye kuzuia dawa ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uamuzi wenyewe ni kuchagua watu wawili ili waende waonane na Mayahudi katika mji wa Madina. Watakapofika katika mji wa Madina, hapa hawa watu wawili ambao watatumwa na Makureshi waende wawaulize hali ya huyu Muhammad, hali ya Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, huyu ni nabii wa kweli au ni nabii wa urongo? Hebu tupeni na sisi ujuzi wenu kuhusu huyu Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakachagua watu wawili. Akachaguliwa An-Nadhr bin Harith
Uqba ibn Abi Mu'ayt, waende mpaka kwa viongozi wa dini ya Kiyahudi katika mji wa Madina, ambao wana ujuzi wa Taurati. Watakapofika kule, lazima watakuwa wanao habari kuwa je, katika mji wa Maka kumeandikwa habari yoyote kuhusu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam au kwamba kutadhihiri nabii. An-Nadhr bin Harith wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, hawa ndio ambao walitumwa kwenda katika mji wa Madina kuwauliza Mayahudi kuhusu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kutumwa hawa watu wawili na kusimama Makureshi kuwatuma watu wawili kwenda katika mji wa Madina, ambapo wanafahamu na wanajua katika mji wa Madina kuna Mayahudi, tunapata funzo mbili, funzo mawili. Funzo la kwanza ni kuwa ukuruba baina ya mushrikina na baina ya Mayahudi mpaka yaumul qiyama utakuwa karibu. Kila zama na kila wakati wanaweza wao wenyewe wakawa wanakhtalifiana. Mayahudi wanaamini kwamba mushrikina wanaabudu masanamu, na katika akida ya Mayahudi yoyote ambaye anaabudu sanamu yeye ni najisi. Lakini huenda wakaungana kama tunavyoona katika zama zetu za sasa, kuwa maadam adui wao ni Muislamu au ni Uislamu, wao wako tayari huyo ambaye alikuwa akimuita huyu mushirikina najisi akaacha kumuita najisi, akaacha unajisi wake, akaungana na najisi ili waweze kumpiga na kuupiga Uislamu vita. Hili ni jambo la kwanza, kukaribiana baina ya Mayahudi na wale ambao ni mapagans, wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu wanyama, wenye kuabudu vinyago, wenye kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilhali Mayahudi asli yao ni dini ya tauhid. Na hawa mushrikina hawana dini wala hawana Mungu, bali Mungu wao ni wa kuchonga. Lakini inapofika kadhia kwamba ni kadhia ya Uislamu, utaona fi kulli zamanin wa makanin wa daharin, Mayahudi na mushrikina wako pamoja dhidi ya Uislamu. Jambo la pili ni kuwa Mayahudi walitarajia wao kuwa katika Taurat kuna nabii wa mwisho atakayekuja katika ardhi ya Faran au Paran, ambao ni ardhi ya milima, kisha baadaye atashukia katika ardhi iliyo na mitende. Katika jiografia walipotizama wakaona ni katika mji wa Maka, na atahamia katika mji wa Madina. Ndio ikawa ni sababu ya Mayahudi kutoka walipotoka wakaja mpaka Madina kungojea mtume wa mwisho, wakitarajia kuwa huyo mtume wa mwisho atakuwa ni Myahudi. Hapo wakawa ni wenye kungojea. Wengine walitoka Iraq, wengine walitoka Rome, wengine walitoka Istanbul, wengine walitoka Palestine, walitoka kila mahali, wale ambao wanajua kusoma Taurat wakija katika mji wa Makka na Madina wakitarajia kuteremshwa mtume wa pili au kuteremshwa na kupewa utume mtume wa mwisho ambaye walitarajia kwamba atakuwa katika wao. Anasimulia Imamu At-Tirmidhi. Imamu At-Tirmidhi anasimulia kisa hichi kwa urefu kama kilivyotokea. Imamu At-Tirmidhi katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Abdullah ibn Abbas, qalat Quraysh li Yahuda, baada huyu An-Nadhr bin Harith wa Uqba ibn Abi Mu'ayt usafiri usiku na mchana mpaka wakafika katika mji wa Madina. Walipofika katika mji wa Madina wakaenda wakakutana na viongozi wa dini ya Kiyahudi. Faqalat, wakasema Makureishi li Yahuda kuambia Mayahudi, a'tuna shay'an, tupeni sisi kitu chochote, nas'alu anhu hadha ar-rajul,
ili tumuulize huyu mtu. Nasalu anhu hadha rajula, tumuulize huyu mtu. Ikiwa huyu mtu ni mkweli au ni mtu mrongo. Fa innakum, kwa sababu nyinyi Mayahudi, ahlu taurati, ni watu ambao mumepewa kitabu cha taurati. Fakalat lahum ahbaru lyahud, fakalat lahum ahbaru lyahud, wakawambia wao wale mapadri na viongozi wa Kiyahud. Saaluhu an thalathin, muulizeni huyu mtume ambaye anadai kwamba yeye ni mtume, muulizeni maswali matatu au kuhusu vitu vitatu. Na amurukum bihinna, tunaamrisha. Fa in akhbarakum bihinna, akiwapa habari kuhusu hivi vitu vitatu, fa huwa nabiyun mursalun, basi yeye ni mtume wa kweli na mtume ambaye ametumilizwa na Allah. Wa in lam yaf'al, ikiwa hataweza kujibu haya masala matatu, farrajulu mutaqawwilun, huyu mtu ni mrongo. Faqarriru fi ra'yikum, faqarriru fihi ra'yakum, kisha baadaye nyinyi wenyewe utaamua. Haya ndio maneno ya Mayahudi. Enyi Makureshi, mumekuja mpaka Madina, umetuelezea kuhusu huyu mtu ambaye anadai kwamba yeye ni mtume, basi muulizeni haya mambo matatu. Akiwajibu, basi yeye ni mkweli na ni nabii mkweli. Na akishindwa kuyajibu haya mambo matatu, basi yeye ni nabii, basi yeye ni mtu ambaye anaropokwa na ni mtu mrongo, wala hana ukweli, na yote ambayo anasema ni porojo, usimwamini. Basi ikiwa hali namna hiyo, faqarriru fihi anfusakum, basi mutaamua na uamuzi wa mwisho ni wenu. Akiwajibu, yeye ni mkweli; akishindwa, basi yeye ni mrongo. Mayahudi akamwambia, muulizeni swali la kwanza. Swali la kwanza muulizeni kuhusu rajulun tawafun, mtu ambaye alizunguka mashariki al-ardhi wa magharibiha. Muulizeni kuhusu huyu mtu wa kwanza ambaye ni mfalme aliyezunguka dunia mzima, akafika mashariki, akafika magharibi, akafika vile vile kaskazini. Huyu mtu ambaye alitawala dunia hupo hapo zamani, akiwajibu huyu atakuwa ni mtume wa kweli. Swali la pili, muulizeni kuhusu vijana ambao walikimbia na wakatoka katika mji wao wakaingia katika pango ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'ani, ashabul kahfi. Waulizeni kuhusu ashabul kahfi, hawa watu vijana ambao wameingia katika pango. Je, huyu mtume ambaye anadai kwamba yeye ni mtume, akiwaelezea kuhusu hili suala la pili kuhusu ashabul kahfi, basi akiwajibu yeye ni mkweli; akishindwa, yeye ni mrongo, waamuzi ni wenu. Jambo la tatu, muulizeni kuhusu roho. Roho ni nini? Haya maswali matatu ya bebeni, nendeni mpaka Makka mukamuulize Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. An-Nadhr bin Harith wa Uqba ibn Abi Mu'ayt wakafurahika sana, wakaona kwamba haya ni masala taajizia, ni masuala ambayo haiwezekani Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kuwa ataweza kujibu. Wakasafiri, wakenda siku na mchana mpaka katika mji wa Makka. Walipofika katika mji wa Makka, wakawaelezea Makureshi, ya jamaa, tuna masuala matatu. Haya masuala matatu tunataka tumuulize Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Akiajibu, yeye ni mtume wa kweli; akishindwa, basi yeye ni mrongo na ni mtu wa porojo. Makureshi wakapokea maswali yale vizuri, wakachukua ahadi, kesho insha Allah tutamuuliza Muhammad haya maswala. Akiajibu au akiacha kuyajibu, tutajua katika kipindi kitakachokuja kuhusu
kuulizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haya maswali matatu pamoja na majawabu yake. Ndugu mtazamaji, ili kuyangojea haya maswala pamoja na majawabu atakayojibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada kuulizwa na Makureishi, bila shaka itakuwa ni katika kipindi kitakachofuatia. Tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.